Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia sasa imeomba kuwekeza zaidi katika matibabu ya saratani ili kukabiliana na ugonjwa huu. Akizungumza na wanahabari, seneta wa kaunti hiyo Alan Chesanga amesema kuwa ni vyema serikali ya kaunti kujitokeza ili kukabiliana na ugonjwa huu ambao umekuwa donda sugu katika kaunti hii ya Trans Nzoia. Wakati nasikia mambo ya ugonjwa wa kansa, inahuzunika sana kwa sababu hata mimi nilimpoteza baba yangu na kansa. Na hiyo ugonjwa imetusumbua sana hapa Trans Nzoia. Inasikia uchungu sana, juzi naenda kumuona kule Eldoret akifanyiwa kimo. Mimi nikajiuliza mbona si hapa Trans Nzoia. Na ndio maana nasema tutaka natuweke vitu kama cancer center. Mtu akienda kuangaliwa inajulikana mapema, tunaokoa maisha. But the truth of the matter is hapa Trans Nzoia our health system inatusumbua sana. Tunaenda marambe mingi sana. So we have to be serious kama hii kaunti ya Trans Nzoia. Swala hili limeungwa mkono na mwakilishi wadi wa Sitatunga Simon Murei ambaye ameshinikiza hatua ya vipimo kufanyika ili kubaini data ya watu wanaougua maradhi haya. Nataka niombe county government ya Trans Nzoia iweze kuweka mpangilio, tuanze screening ya watu sehemu baada ya ingine, shamba baada ya shamba, ili tuweze kuona kwamba ikijulikana mapema itibiwe mapema. Ameongeza kuwa kuna haja ya serikali ya kaunti hiyo kutenga fedha ambazo zitatumika katika kusaidia waathiriwa, na wapo tayari kama wawakilishi wadi wa kaunti kupitisha mswada huu iwapo utaletwa bungeni. Kama kuna ugonjwa ambaye imemaliza watu wengi ni hii ya kansa. So nataka tu niombe serikali yetu hii watenge pesa, walete assembly supplementary, tuwatume madaktari zetu na zile vyombo sophisticated one yenye inaweza tu detect hii mambo ya kansa. Nikiripotia Nira wa Moya, sasa jina langu ni Alwem Wafula.